Ni tayari miezi tosha ambapo raia hao wanaitembelea barabara hiyo ya mashamba wanalazimika kulipa kodi ya kinga ndani mwa njia ya Manda. Tupo ndani mwa kijiji cha Mulondi, kijiji kikuu cha njia ya Manda kilioko karibu kilomita 13 kusini mwa tarafa ya Moba Santre, huko ambako tunakuta barabara hiyo ya mashamba imewekewa kizuizo na mtoza kodi ya kinga akisindikizwa na polisi wa nchi. Haiwezekani kupita kwenye kizuizo hicho kama haujalipa kodi ya kinga, wamefahamisha wa kupita tuliokutana nao wakidhuiwa kwenye kizuizo hicho kiliowekwa na serikali ya nchi ya Manda tarafani Moba. Kila kinga inapaswa kulipa fedha 5,000 na kama kuna makosa faini inaanza na fedha 10,000 hadi 15,000 na mara makinga inafungwa, wameongeza kusema. Kwa kinga tu sengi mile tapendi si tupite. Yes, bana tulinda paka hapa na sisi tuna vitu vya kufanya. Tulikee purge si tupite, tunafanya nini? Tuetushe mama mizigo yetu purge tupate ile makuta. Kwa wao raia hao kwanza kulipa kodi ya kinga katika barabara hiyo ya mashamba ni unyanyapaa unaofanywa raia, kwani serikali inaachilia barabara hiyo katika hali mbaya na ya uharibifu kabisa. Wanaomba viongozi wa serikali angazi ya juu kutazama hali hiyo, kwani vizuizo vyote barabarani vimekatazwa na liwali wa mkoa wa Tanganyika hadi pale hatua mpya itachukuliwa. Nikiripoti kwa niaba ya Runinga Leonjo Leo, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.